Rasta. Rasta. Huyu jamaa wako anafanya shughuli gani? Anafanya shughuli gani? Huyu jamaa? Mm. Anafanya tu kazi, kazi tu. Na hii nyumba, ashaingia ndani, ashaanza kuishi ndani. Hiyo nyumba aliishi ndani juu tulifungua. Oh. Eh. Sasa siku hiyo alipiga hiyo sherehe ya kufungua, si ungemwambia tu akulipe badala wewe kwenda kupiga sherehe hapo na ujalipe? Nilimwambia sasa akaniambia pesa anangojea. Kwa hivyo wewe ni fundi? Ama kitu ningependa kumwambia kama ananisikiza mahali yako. Mweleze. Ya kwamba sipo nilipa pesa yangu mimi nitajitishia kwa watu wao vile ninajua. Uta? Nitajitishia kwa watu wao na jia ingine. Utajitishia kwa watu wao? Kwa jia ingine, sababu imekaa sana, ameblock namba zangu zote huyo jamaa bwana. Ala, hii njia ni gani bwana? Pia mimi nianze kudai watu wale wananidai wako na pesa yangu. Hii njia ni gani? Mimi najua njia zangu tu, nitazifuata tu. Lakini atakuwa sawa, atalipa lakini atakuwa sawa. Mimi sitaki kujua vile atakuwa, sababu amekataa kunilipa pesa zangu kwa nini. Lakini hata mwaka ijaisha, si umpatie labda mwaka isha. Ninamtafuta, ameblock namba zangu zote. Hata hii namba unajua nilimjaribu nayo tena hapo Radio Jambo. Na mbona usiende tu pali? Si unajua kama anaishi. Si unajua pali anaishi, uende tu hapo. Ha? Uwezi enda pali ulimjengea hiyo nyumba uende kumdai hapo live. Ni mbali. Kwani ni mbali ya kilomita ngapi? Uwezi sacrifice fare ni ngapi, thao ama thao mbili? Ni tao moja 500 na unaenda kudai 25,000. Si at least unaweza recover. Sasa hapo unajua shida ni nini? Gani? Nilienda mpaka police station ya huko, akaniambia wao wasaidiangi mtu kudai deni. Ala, ni police station ya wapi hiyo? Eldoret ya pale Kiamba. Hapo Kiamba na hiyo police station najua. Hao wanashikanga tu watu wa bangi. Hapo police station na hapo Kiamba nilienda hapo. Pole sana. Sasa wewe fanya hivi. Hii kitu unataka kufanya ndio alipe hii deni, utaifanya by lini ndio tuconfirm na wewe baadaye? Alafu layo. Ngoja niambie, unaona ni kama ukishafanya hii maneno yako atakulipa by siku gani? Wao watajua vile watalipa, watakuzanya pesa zangu kwa vile watajua walipe. Kwa hivyo nikupigie lini ndio tujue kama umelipwa ama hujalipwa? Siku yote tu nikipanga, sijapanga hiyo mipango, nitaka kuipanga kamili. Sawa, wacha tukupatie miezi mbili iko sawa? Nimpee muda kwanza amilipe pesa zangu. Nimtafute na namba zingine. Sawa, wewe mtafute alafu tumpatie miezi mbili, tutakupigia tujue.